Hiki ni kituo cha basi cha mwendo kasi Kimara Baruti Dar es Salaam BRT, na ukiangalia hapa mbele ni mahali ambako nakata tiketi. Unaona huyu dada anakata tiketi hapo ili aingie kwenye ndani. Huko ndani ni sehemu ya kusubiria basi ili upande kwenda unakoelekea BRT, kwenda Kimara mwisho au Mbezi mwisho au kuelekea hata Kibaa. Unaweza kupata gari ya Kibaa hapa au stendi ya Magufuli, au unaona au unaelekea posta, unaelekea Moroko au Kariakoo, kwa jina lingine inaitwa Gerezani. Hata kama unaenda Mbagala unapandia hapo. Sasa leo ni usiku, ni saa ngapi usiku? Ni saa moja usiku sasa hivi. Watu wengi wanatoka mjini kuelekea nje ya jiji la Dar es Salaam, kuelekea Mbeya na kadhalika. Ndio maana unaona congestion ni kubwa pande huu wa kulia wa video yako, ambako magari ni mengi ambayo yametoka mengine bandarini, mengine yametoka katika mizunguko ya kawaida Dar es Salaam katika jiji kuu, na yanaelekea Mbeya, yanaelekea Iringa, yanaelekea Morogoro, yanaelekea Tanga na kadhalika kupitia Chalinze. Kwa hiyo sasa nitaka nionyeshe hapa kuna basi la mwendo kasi linapita. Yeah, na hili basi pia litazuiliwa hapa kwa sababu kuna wengine ambao kawaida hii njia ya mwendo kasi ni ya kipekee, lakini ninapofika kituoni huwa inajifungua ili iweze gari kuingia kwenye kituo, na pia hata gari ambazo zinapita kwenye line ya kawaida zinaweza zikaingia katika line ya mwendo kasi. Sasa hapa tutasimama kidogo kwa muda kwa sababu kuna wahuni wameingiza malori katikati ya barabara ya mwendo kasi, ndio maana utaona mwendo kasi nyingi zitakuja na zitakwama hapa kwa muda huu. Basi kwa jicho la kuibia kabisa nitakuchukua nikupe taarifa muhimu kuhusu BRT ya Tanzania ya Dar es Salaam. Ya kama unavyo ukifuatilia video zangu za awali, nimewaeleza waziwazi kwamba pamoja na serikali ya Tanzania kuweka miundombinu mizuri ya bus rapid transit au BRT, inaitwa mwendo kasi kwa Kiswahili, lakini bado kuna baadhi ya watu wanadea wanaingia katika barabara kama hilo lijaingia kabisa katika mwendo kasi, lakini limetegesha bodi yake barabarani kiasi kwamba hili basi limeshindwa kupita mahali hapa na limesimama likisubiri hilo lisonge ili na yenyewe iweze kupita mpaka kituoni kushusha abiria. Na hii shida sio tu ya malori na mabasi, magari mengine, lakini pia hata magari ya serikali kama mlivyoona kuna magari kama ya STL na serikali Tanzania, magari ya wakubwa yanaingia katika hii line. Of course kuna faini ukikamatwa, lakini mara nyingi watu wa serikali wanapitaga vile hapa na hakuna shida yoyote. Na pia watu wa bodaboda huwa ni kero kubwa kwa hii barabara ya BRT. Wengine wanakuja upande mwingine, wakati mwingine hata wanakutana na basi la BRT. Kuna wakati moja imetokea shida kubwa pale mito ya fire, bodaboda moja ilisombwa pale ambapo dereva alishindwa kuwaona. Lakini mara nyingine wanakuja mbele ya gari ya BRT. Kumbuki kwamba BRT ina line yake, kwa hiyo hata kikugonga ni wewe umeigonga. Sasa hapa hao vijana wanajaribu kutoka kwenye barabara na gari imeshafika hiyo ya BRT. Umeona jamaa na pikipiki zao bodaboda anasukuma kwa mkono, anaenda kinyume cha mwendo wa kawaida, ni anti system, kwamba system inabidi aende upande ule, lakini anakuja kinyume chake na basi lazima kusimama kwa subiri watoke barabarani. Kwa hiyo huwa anagongwa, lakini basi watu wa bodaboda tunafahamu wote. Sasa hao watu wa serikali pia wanakuja na magari yao. Sasa mkumbuke kwamba ninachukua hizi image kwa kujificha kidogo ili kutokudraw attention kwa watu, ndio maana ninajaribu kuzuga kidogo, lakini nafikiri ujumbe utaupata murua. Sasa kwa kawaida kunakuwa na sehemu za kufanyia return, na hata watu wa pikipiki wangeweza kufuata sheria, wakikwenda mpaka sehemu ya kulitani waweze kugeuka na kurudi kule wanakoenda, lakini wenyewe wanapenda kupita shortcut. In fact hapa kuna mistari ya punda milia ambayo inaruhusu tu
watu kwa miguu waenda kwa miguu kama hapa waweze kuvuka, lakini sio boda boda wala sio bajaji, yani I mean tukutuku, kwa Kenya ni tukutuku. Lakini bahati mbaya hata boda boda pia wanatika advantage kupita katika hii mistari ya pundamilia, na wanaenda kinyume na sheria. Lakini basi sehemu zote sheria ipo, lakini watu wanaivunja, tunafahamu. Unaona kama watu basi, lakini hatuwezi kuwapeleka kokote, basi ni wako hivyo, umeshazoea. Basi usikose kusubscribe na kucomment.
kazi yangu. Vamos a ver qué vale hoy.